Leba nae, sima nchatu yuko kati. Kumaba saji ya meda bayi mbange nyiba. Nga kabi ulukuba na ulijanga na uotu deshecho. Nekati ya baka tiwebaliko. Uwe buju. Ngambia buju, uba bayi mba bichebi. Uba bichebi bayi mba. Sibite gili ya kota. Ngoi, kichiko. Hili maa sita nani kwa sanitizer. Sanitizer? Sanitizer. Wacha gambi huo. Anti huo mna munga. COVID-19 takuwa hata. Kiosu la chiza mbuga. Ngoo yesu uziru. Kari, COVID-19 na mba. COVID. Mina mbuga. Sanalizer. Bibi. To be taken, Kika. Kakula Kati. Wait to be firm. Kari. Tunala. Jamuatia. Kati wa kampa desi katibi. Banyiga kanyike tekaji. Ha? Ha? Bawa denzo obuzimu. Agira. Halimu ne naka. Eno sima ina wabu jamu. Mabu mpade na yoku boko zesa. Inzo kuboru taru. Bawa kantu. Kwa kula katiyo. Bumala. Kama ansuka. Oh. Uwenda buita wano. Kuzude. Nkutegede. Na magezi gazi. Bine bitu. Yandiba mungu wadde. Ni mufuira muko abantu bacha damu kulwala sima ya COVID-19 tubagira kudamu kulwala uteka mu mugarunge ndo okujanja abantu obulwadde tobusobola kuba mu chembi koze muna obuka kati ngoro chiyo Bichibi yoko. Kabo. Wangami. Kantu. Kawonya sima nyako bitu kumina mwina. Hei. Obeda zija anjaba bintu. Chiembi koze. Zija anjaba bintu. Kabuka. Temucha alika wakakonina. Ate nyo yungira kuteka. Wangami kawonya kubidi.